Lulu Jikoni. Maandalizi ya mapochopocho ndani ya Changamka. Leo niwasaidie kutumbukiza kuku. Unajua kwamba unaweza kutayarisha kuku tumbukiza. Kuna watu wanajua wanapenda tumbukiza ya nyama, tumbukiza ya itwaje vile, tumbukiza ya nyama ya kuku, I mean nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe. Lakini unaweza tumbukiza kuku. Ufundi wa kutumbukiza kuku usifanye yule kuku aive dishi dishi. Umweke mpaka aive teke teke, hapana. Ufundi na ujuzi wa kuweza kutumbukiza kuku ni uhakikisha kwamba huyu kuku mwenyewe umemtengeneza vizuri, umembondea bondea kitunguu saumu, umeweka pale. Si umeshamuosha, ushafanya kila kitu, mweke kwenye sufuria, shona. Katakata hoho ukipenda, katakata hoho pale na kitunguu peke yake na chumbi, weka pale. Wengine wanaita chumbi, wengine weka chumbi. Haya wanangu, weka pale kwenye ile sufuria. Kisha wacha yule kuku akauke na yale maji yake ambayo utakuwa ushamoshea, shona. Halafu ongeza kikombe kimoja. Tumbukiza kuku niweze kuwa makini sana. Ukicheza mchezo unakula tu nyama badala ya kuku. Unajua tumbukiza lazima kuwe na supu. You understand? Tumbukiza si tumbukiza bila supu. Sasa weka maji, ongeza maji kikombe kimoja, mfunike yule kuku. Yaani kuwa makini. Every now and then una check. Akiwa sasa yuko karibu na unaona maji yamekauka, ongeza sasa maji yale ya final sasa, yale ambayo ndo sasa yatakuwa mtuzi. So umeshaweka yale maji, unajua huku kuku yuko karibu kuiva, ataiva na yale maji, lakini bado kutakuwa kuna maji ama kuna hiyo maji ambayo yatakuwa yamebaki. Kama wewe kama mimi utakuwa unakatakata aitwaje, pilipili. Wakata pilipili pale, funika kidogo ile pilipili ingili. Mwanangu ukishamaliza weka pale. Unajua kuku tumbukiza au mweki kwenye sahani hivi visahani va flat. Hapana. Siweke tumbukiza kwenye sahani ya flat. Unaweka kwenye kitu kama kibakuli ama bakuli. Eka kama bakuli hivi. Tumbukiza pale. Mchuzi, yani mchuzi ni yale maji. Mchuzi, alafu unajua kuku kama amenini vizuri, yako na mafuta mafuta. Ay, haya, weka pale na zile nyama. Sasa hapo ukisema tumbukiza nkula nyama bwana. Nete tumbukiza ni kia maji peke yake. Tumbukiza weka na nyama za kutosha. Achana na sima bwana. Achana na sima bro. Sasa angalia hili beseni, bakuli. Hili bakuli kwa sababu ya ule ule mchuzi utakuwa unaanza kupurura. Unateremsha kwanza yale maji. Wekea lea kwenye tumbo yako. Alafu sasa polepole tu, hauna haraka na maisha. Tandika kuku wako vizuri. Lulu Jikoni. Maandalizi ya mapochopocho ndani ya Changamka.